Atogoria mwema aria manyitaga barungu atandro ya azimio la umoja ni morete atogoria othe furori ni mahuje orumwe na weguano wa furori matago dhutuka ni aduna midhigi ya keuteti. Makiari ya igogo na ineri ya mathiko mamu iniwanye boshi ya mota aro muhiko Nebstar gishigo inekia ubu gekia mkoro ineka unteine ya Nyeri Eugene wa malo wa maina aje gana George wa Jakoya maugete a Kenya igine maragere la mori tukumana na dhogora wa iguro wa irio na idoshi ya mafataro. Maugete ni maranyita baru miario ya uigua no katakatika mwena wa dhirikari na mwena wa uregani. Sia mtu mmoja ama wili ni yetu sisi zote. Awe Western, Nairobi, Kisumu, everywhere. Let us share the resources of this country equally. Kwa Kikuyu tunaweza kuwa na chakula nyingi sana, lakini lazima tutafute watu wa kuuzia. Tutaweza kuwa na warembo wengi sana, itabidi tuwauze kila pahali. The way you lived 500 years ago, the way you are living, you live during Moi's time, you are going to live and you'll see over this thing and your destiny ni ile watoto wa Israeli. And therefore, whoever, mtu yoyote ambaye anafikiria nataka kuwa rais wa nchi hii, lazima aje lale chapo viboko. Achapo viboko hapa, mlima Kenya. Na wa Kenya wote wanaumia. Kule Bomas we have said, as we sit, we want to rise above partisan politics so that we put the people of Kenya who are suffering above our partisan politics. The answers we are seeking are not Kenya Kwanza answers or Azimio answers. We are seeking the right answer for every Kenyan. Ambaye ako taifa letu, na uzito, na ako anaumia ile wa Kenya wengine.